Ndio kwa 2155 Twitter utaenda kuchangamka at Baja Ahmed at Hassan Juma. Wewe cheza kama wewe alafu na mimi nitakufurahisha kusoma ujumbe wako. Toa mapendekezo yako pamoja na matokeo ya klabu bingwa barani Ulaya ya hapo jana. Zungumza na mimi sasa 22155. Na leo taarifa yetu kubwa ni hiyo ya bwana Jacob Ghost Mulee. Amepewa wadhifa kuiwajibikia timu ya soka Harambee Stars. Amini usiamini, alipiga mechi 8 tu na amesimamishwa kazi. Sasa baada ya taarifa hizo za kufutwa kwa kazi, leo pia amejitokeza akijieleza hali ilikuwaje. Je, ameridhishwa ama kulikuwa na filfinyangi? Sikiliza mahojiano haya ya Jacob Ghost Mulee leo katika kituo kimoja cha redio mapema asubuhi. Nimekuwa nikipitia wakati mgumu sana kwa sababu nakumbuka nilikuwa India for 2 months na ndugu yangu ambaye alikuwa anaumwa na baada ya safari yangu ya India kurejea tulikuwa tumecheza labda na Misri na tukacheza na Togo. Lakini baada ya pale kurejea nafikiri a lot of things changed personally kwangu mimi mwenyewe kibinafsi na nikaangalia nikasema kwamba tunaanza mechi za ufunguzi za kombe la dunia na unajua katika ile hali inakuwa ni vigumu labda kocha kuweza labda kujiuzulu kabla hujaanza assignment yako na tulizungumza sana na shirikisho na nilifurahi sana kwa sababu nimefurahi sana kurudia Harambee Stars nikapata kwamba inamanejiwa in a professional way. Hii Harambee Stars si vile nilikuwa hapo awali unapata kwamba labda mna wasiwasi ya hoteli mtakaa wapi vitu kama hizo. Nimepata Harambee Stars imeweza kuboresha vile mambo yanavyoendeleshwa pale na nashukuru sana rais wa shirikisho Nick Mwendo kwa sababu ameweka Harambee Stars imekuwa kwa level kama ya Nigeria ama Ghana in terms of preparation. Lakini baada hizi mechi mbili, baada ya draw mbili, moja ya Uganda hapa na draw ya Rwanda, nafikiri tulipokaa chini tukazungumza bila wasiwasi wote tukaelewana na shirikisho kwamba I think the best way ni mimi niwaachie sasa mtu mwingine aweze kuangazia kwa sababu nilikuwa na mipango yangu ya Mali alafu pia Uganda. Lakini nikasema I might not be doing a good work for Kenya kama naendelea kukaa pale na labda mimi mwenyewe niko na issues zangu personal. Sitakuwa nikipatiana 100% kwa Harambee Stars. Na tukaelewana na rais wa shirikisho ni kumwenda alikuwa na mkutano mzuri sana na pia CEO wa shirikisho tukaongea. Kasema the best way I think coach what do you think? Na kwambia the best way ni mimi kukaa kando. Nimeweka structures, nimechagua wachezaji ambao ukiangalia average Harambee Stars size ni 23.5. Na tunajua kwamba kundi letu ukiangalia Mali ndio favorites. Lakini hiyo imaanishi kwamba we cannot make it kwa sababu tuko na mechi na Mali tarehe 5 tarehe 6 pale. Kwa hivyo tumeweka mikakati naweza nikasema nilikuwa nimeweka mikakati mizuri. Shirikisho inajua nimefikia wapi. Ni nani labda nilikuwa na mipango na wao nikamwambia Mali nilikuwa nimeplan A B C D lakini kwa sasa for the betterment of the team I think the best way ni mimi kungatuka na kuachia baada atakuja aweze kuchukua mikoba. Kwa hivyo it was a very mutual understanding. Si ati kuna ni makubaliano mazuri ambayo tulikuwa nayo na ningependa hata kuchukua nafasi hii tena kwanza kushukuru shirikisho la Kabumbu kunipatia hiyo nafasi kuweza kuhudumu kama mkufunzi wa timu ya Harambee Stars. Na mikakati ambao waliweka pale na sasa hivi nafikiri hata kocha ambaye atakuja hakuna wasiwasi. Tenda wema nenda zako. Fanya pala mpaka pale utakapoweza. Alafu ukishindwa kama umefanikiwa mengine unasubiria tu wale waajiri wako wanasemaje. Ndio msemo ule wa kuambia kwamba mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake yani. Kama kamba ni ndefu zaidi basi utaweza kushiba zaidi. Lakini tuende tukafanya uchambuzi kidogo. Jacob Ghost Mulee alikuwa na mechi zake 8. Hebu tuende tukaangalie alifanya vizuri ama alikuwa matokeo yake si mazuri, hakuridhisha na matokeo duni kwa sababu katika mechi za hivi majuzi dhidi ya Uganda, dhidi ya Rwanda tumekwenda sare. Tuangalie record ya Mulee upande huo. Na naam, alipata mechi 8 jumla yani katika kibarua chake hichi kifupi na nikumbuka narejea katika timu baada ya zaidi ya miaka 10 na alishinda mechi 3 peke yake. 2 zilikuwa ni mechi za kirafiki nikimaanisha friendly matches. Kwa hivyo mechi yake kwanza Ghost Mulee alishinda ni ile dhidi ya Sudan Kusini. Tuliwatandika 1-0. Alafu tukamtitiga Tanzania 2-1 ikawa ni mechi dimba la kirafiki na pia tukamtandika Togo 2-1. Kwa hivyo takriban alipata
mechi tatu tu ushindi. Lakini alikuwa ni bwana wa mfalme wa Masare. Manake draws zilikuwa nyingi sana. Na kuna mechi ile tulicheza goli moja kwa moja dhidi ya Comoros kama utakuwa nakumbuka. Na mechi ile ilikuwa ni ya kutafuta nafasi ya kufuzu kwenye kombe la Afrika. Mechi ambayo ilileta simanzi kubwa sana kwa Kenya. Alafu tukenda tukawalika Misri hapa nchini Kenya hapa. Ndio tunasema Ghost alijaribu. Alijaribu mbinu zake zilizotumika pale kuwazuia kina Mo Salah. Ilikuwa ni mechi yake moja ya mechi nzuri katika kazi yake hii. Alafu tulikwenda tukapiga sare hapa hapa nyumbani dhidi ya Uganda. Mechi ambayo ilimponza sana. Timu ilikuwa haiwezi kuzalisha nafasi za magoli na kukaonekana hakuna uwiano. Watu wakaanza kuwa na mushkil na kazi yake. Alafu dhidi ya Rwanda mechi mbili zake za mwisho. Najua dhidi ya Rwanda bwana tukiangalia quality tulionayo thamani. Na sare hili la tasa dhidi ya Rwanda ilikuwa tayari shati ya doa kazi yake na uwezo wake katika timu hiyo Harambee Stars. Tuende tukangalie zile mechi ambazo tulipoteza. Sasa tazama hapa, alishinda tatu, mbili za kirafiki, lakini katika kibarua chake kifupi amepoteza mechi moja tu ile dhidi ya Comoros, lakini hii mechi ilitutia msumari na kututonesha kidonda katika nyoyo zetu kwa sababu tulikuwa tupate ushindi alafu matumaini ya sisi kufuzu katika kombe la ubingwa Afrika. Lakini ndio hivyo basi, na hii ndio kazi yake, rekodi yake, takwimu kama zinavyosema, na siku zote takwimu hazidanganyi. Ndio maana labda ilichochea katika uamuzi uliofanywa na shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya usiku wa kuamkia leo. Sasa tuende tukaangazie baadhi ya wale makocha ambao katika kipindi hiki kifupi cha shirikisho la FKF wamepigwa kalamu, yani wamefutwa kazi, ni makocha kadhaa. Na tuende tukaanze na bwana Stanley Okumbi. Watu walishangaa sana Okumbi alipopewa kazi ile, wakisema hana uwezo, hajafikia vile vigezo vya kuchukua timu ya taifa soka Harambee Stars, lakini ilikuwa ni kwa muda mfupi, miezi tu. Alafu Paul Put pia naye alipewa kazi hii, na baada ya masiku, baada ya miezi, akaambiwa mjomba hutoshi mboga. Lakini kuna Sebastian Minye, ni bwana mmoja alikuja akatufanyia kazi nzuri. Watu walikuwa wameanza kuwa na matumaini na jikosi letu la Harambee Stars kwa sababu alikuwa ni mwenye msimamo katika maamuzi yake. Na watu waliona mwanga, lakini ghafla Binvu hakukuwa na maelewano kati yake na shirikisho, na maneno hapa na pale ikabidi apigwe kalamu. Na tukaja kwake Francis Kimanzi, bwana mmoja ambaye naye pia alikuja na misimamo, akawa maamuzi yake ya wachezaji na waleta, na pia aliamua kutumia wachezaji wa ndani zaidi. Lakini pia na yeye ghafla Binvu tukamkia taarifa ya kwamba bwana chukua virago tembea. Alafu na sasa akaandikwa kwa Jacob Ghost Mulee, na watu wakawa na mijadala mingi sana kwamba huyu bwana siku hizi ameacha ukufunzi, ni mtangazaji wa vipindi vya masuala ya kijamii asubuhi kwa muda mrefu. Je, ule uwezekano wake wa kuelewana tena na wachezaji itakuwaje? Watu wengi walikuwa na mashaka na Ghost, lakini baadhi yetu kama sisi tulikuwa tunaangalia takwimu. Je, ataweza kufanya timu ile angalau ianze kustawi na kushamiri? Na baada ya mechi nane, ndoa ile yake na Harambee Stars imekatika usiku wa kuamkia leo. Kila mmoja akashika njia zake. Sasa hebu tujiulize, shabiki wangu, nani anastahili kupewa hichi kibarua? Mhariri wangu ananiambia kwamba wakati wote atatangaza kocha mpya, lakini nataka tuende tukaangalie na ule uhalisia. Ligi imeisha, wapo baadhi ya makocha wamefanya vizuri. Je, ni Robert Matano anastahili kupewa? Tuende tukaangalie wale makocha ambao labda tunaweza kusema kutokana na matokeo yao katika ligi wapewe. Tuanze na Robert Matano, ameshinda taji na Tusker FC, taji la ligi kwa soka nchini Kenya. Kumbuka ligi imekuwa Gor Mahia ndio ikishinda. Yeye amefanya maajabu makubwa msimu huu na akawapatia taji. Watu wanasema kwamba huyu ni bwana mmoja ambaye ana uwezo mkubwa, lakini ni kama huwa jamaa hawamtilii maanani na kuzingatia kazi zake. Sijui kama atapewa yeye. Alafu kuna Zedekiah Otieno, kocha ambaye kabla katika ule uongozi wa Francis Kimanzi alikuwa na naibu timu Harambee Stars. Watu pia wanasema kwamba anaweza kupewa labda kazi akaifanya. Na pia kuna bwana William Muluya, ni kocha wa timu ya Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks nayo inafanya vizuri, hata juzi ametuzwa kutokana na kuisaidia timu, kuleta timu kwa pamoja na morale katika timu. Hatujui kwa sasa yupo, ndio wale baadhi ya makocha ambao wameachwa pale katika timu, walikuwa wanasaidiana na Jacob Ghost Mulee. Hatujui kama huenda akapewa yeye. Na Patrick Osems, huyu bwana alikuwa ni kocha wa Simba, amejiunga na FC Leopards simu uliopita, na amejitahidi kuboresha timu na kuifanya cheze vizuri. Ni baadhi tu ambao tumewaangalia, lakini pia zipo fununu kwamba huenda akasajiliwa kocha kutoka nje. Hatujui, tutakuwa tunasubiri pia sisi kukuletea taarifa hizo. Haya yote
ni kuhusu mjadala mzima wa Jacob Ghost Mulee kufutwa kazi usiku wa kuamkia leo. Kauli yake umesikia, ni kama bwana kasharidhika, anasema sawa, kazi alipewa alifanya, kama jamaa muone hakuridhika basi ndio hivyo, bora waachane tena kwa amani, kila mtu angalia 50 zake. Na ndio hizo taarifa za kwanza ambazo nimekuwa nakuuliza kuhusiana na Jacob Ghost Mulee.